UDA. Haya, tunataka kuambia naibu wa rais karibu Sikor. Mara mwanyinde agla karibu Sikor. Mbowalo achu acheblengi nyole bachon. Malenyone? Kale chekwan kokonyan nguno barakye. Chebe cheptini mwenyewe. So mitoni bigola cha mitoni ka bengure yona jale ni gala mamre jage rota murkoman chone je. Murkoman kisani chak babokot. Atome maranyen kumemere bibobokoto kwa dalele nya. Kwa hivyo mimi ninataka kusema asanteni sana kwa kukaribisha naibu wa rais. Naibu wa rais, sisi tunataka kukaribisha hapa. Agemereja agemwacha agla kimito anija UDA 100 kwa 100. Na mimi nataka niseme naibu wa rais, wewe ulikuja au watu wenye, unaona au watu wenye walikuwa wamejaa Chesekon wakati tulikuwa tunaandika agreement ya amani, na wewe ukakuwa garanta. Wewe, hawa ni watu wa hapa Sikor constituency, na hawa watu na watu wa Marakwet na watu wa Turkana na watu wa sehemu zingine, wewe ulituambia ya kwamba amani ya Kerio Valley itakuja kwa maendeleo. Na sisi tunataka kukuomba, ukikuwa rais, tengeneza hii dunia, tengeneza hii dunia ikuwe mzuri, your excellency. Wacha vijana yetu kutoka Tiatich, kutoka hapa Marakwet na hapa Sikor na West Pokot, wacha wote wafanye kazi ya maana, watoke kwa ile kazi ingine yenye haileti maana. Na sisi tumekubaliana na viongozi wenu wote, tutakaa kwa amani, kwa sababu sisi ni watu tunaamini ya kwamba tunataka kuweka Kenya pamoja ikuwe moja. Amara ateran kidogo ba mwaruwa kinyole kidogo. Nele uongozi o nyaba pichichukura college no magi nguna kjona tugen anyona kai tuel doret asunwe tayo manguno ye nyile boko tiyo yo banyuno mito ni ko ngenya nyere nyo ya mito ni ko ngenya nyo mito we nyo mito ni ka benguri ye yo nyo kura lo nyangapo kalagi wanyinde wo kichap chama nyo kura kupe kala maana nyanyin kala nele party leader kupa chon, deputy party leader kupa chon, secretary general kupa chon, secretary kupa chon, ku kupa chon, mara tebe kwa lo nele chama nyoba kenyo ngalo lo ku neri nye chama ngung neri nye chama ngung nyonga to nyoma sira kujito chama nyona nyaweti kenya chama nyana nyami tani wa kar nyangra na ru kar nyamware jangla kanna na ru gle sanga gor firne mami ye jiwa mami ya weti aleji na wena nele chama nyami tie chan kitige ti chan Nairobi ki chama ni le UDA nyami tani chi tongo Kenya mzima akwa sun atike wangara brutang nafas nyanyin kemere chala kwa pa chon atawa nandi atawa kipsikis atawa walpa baringo na wakisam kura kila mara naku president kina mbiba college togol kila ukika konga akubisi nyida ilo president lakini nyile kile nyalo nyangabuwa kala kala kachap chama kala sana kapa yipa murkichi kala nyachachi na ito murkuchi kala kucha ubiri makoti kala nyinde kuokshania sikile ni pokot kumi pokot shirini pokot salatini kile ni pkosi ngaka tasikidogo kila pokot salatini atano kile ya jango ine kala ne mata ga jwa irango yone kala ba so yote chiger kat lakini pare tu ni ki chak to ga chipa ki tenda wili ala nywena amara ka basa so ko nyoba murgi chit ku cha chipa ki tenda wili ku cha ku cha ne so kan go es tribia ga ala asa nyana sa se wa ku bir ma ko ti se ke bir tebe akuna na ta ja le ni lo nyanga bo ki tenda wili le ni lo nyanga bo tibim amara kwa tibim kweli bi bo ko ka basa atebe kwa lo nele tibim gotia la la oi nyole ne nyone gany amara asome kwa gle kumere cha ke na make ke lokwa konga ake William Ruto ko lok president ya republic of Kenya yo nyun wena yo nyun o deputy president amara tolo kunye president ya Kenya 39 mwezi wa 8 tena la kwa pa chon kulgul wena tena ile kulgul yu
Walai minye atoire nye kasi ngo kenye walina kila kwa ba chon nyo chomu nye ngo yane kila haya sate nye kamase sata kamase dare nye akune tata la kwa ba chon kune tata osu 2032 tuweti kila kumila kwa ba chon yore nyo weti tai le nyane kwa le nyane amere kwa kile nyane anyuno kasu kunga na wali ngo chopa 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 nele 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 building di chokir tek blue blue ate bata nyuglo kita kilo nyanga bojole blue kela a kolo botma ende leo bare bisho baka chapi kolo kolo kala negba kala negba go barabara kala kala ne tu yare chi kala ne tu yare la nyango bo ne nyor lo nyango bo kwa tsene che chi nyole muren kala nyor lo nyango bo le nyanga tangale ku chewana nyanga tangale ku chewana bachi nyam benget kong benget bakar gle nyanga tangale ku chewana ngale wanya anyore gi rog ma katano abitine kwa gura ga chapi Sukuir maendeleo abijine kwa chiba UDA ngonga charaju ya togol kutoka MCA mpaka MP mpaka senator okonana kwa senator nyaba UDA nyomuka gasi nile kwa nganya na nyaga magu muga nyaga kabisa ki tanga sifa kabisa nyoma magu muga okonu ne chinyole shapu ena nyomuka kwa kuir kasi kwa wala asante ni sana na Mungu awabariki thank you very much Wananchi wa Sigol, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefurahia sana kufika hapa. Kufika hapa na nikaona umati kubwa sana. Na haswa nikiona ya kwamba vile kule Murang'a kuko hata hapa West Pokot munasema ni UDA kazi ni kazi. Na nataka kuwaelezea hivi. Ukienda kule kwetu Murang'a, majirani wetu Kiabu, ukienda Nyeri, uende Embu, uende Meru, uende Kirinyaga, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, kaunti zote za kule Mlima Kenya. Sisi tumesema tuko na candidate wetu na tuko na rais wetu this year.